Hili kumutuko kwa nini ukuge uku upande wa geto bwana maslams mtaro. Mashika simu vizuri singera ni asiwe. Mbele inaitwa Siranga. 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 Eh. Alafu hapo kando kuna pale tu undugu. Undugu. Eh. Uku ni wapi? Pale juu Sunday studio. Sunday studio. Sasa kwa 6 ile ndo hapa mtu kwa siku. Kazi ni hapo. Ndio sasa mlikudeki. Hapo kwa mtaa yangu. Oh, ini mtaa wako. Eh. Langata. Langara. Lakini hii mlangara ile ya ile ya. Ile langata ya. Kama ngani? Siranga. Siranga. So wetu. Tuko na engineer. Nani mwenye kero? Nani mwenye? Nani mwenye? Na watoto wangu wako ama wameenda? Haya, ma. Ulisema, wacha usiseme. Usiseme. Mmoja hawezi kuwa ameenda. Tumekaa sana mapema tu watu. So rais nini tarajio kuleo? Tumekuja ku